Hali ya sintofahamu imetanda katika shule ya msingi ya Magemo eneo bunge la Webuye Mashariki baada ya mwalimu kujiteketeza katika afisi ya shule hiyo kwa kutumia petroli. Mwalimu huyo anadaiwa kujiteketeza baada ya kupokea barua ya kumsimamisha kazi kwa tuhuma za kumpachika mimba mwanafunzi wa shule hiyo. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Webuye Peter Yego, mwalimu huyo alipata barua ya kusimamishwa kazi baada ya kumpachika mwanafunzi huyo mimba, ila alielekeza hasira zake shuleni. Mlinzi wa shule hiyo Jackson Barasa amesema kwamba mwalimu huyo aliingia shuleni kupitia kwenye ua saa 1:30 asubuhi, kisha akaanza kupiga gumzo na walimu wenzake na baadaye akafunga milango ya afisi na kumwaga petroli kisha kuwasha moto. Mashtaka kwanza ni attempted, correct? Attempted murder, kwa sababu alikuwa anataka kuua watu wengine watatu, correct? Ya pili ni attempted suicide, ye mwenye alitaka kujua. Na hata ya tatu ya kuharibu mali ya umma, kwa sababu amechoma shule. Atujui kwamba hii shule ta, watu wa public works watakuja angalia kama bado ni safe, watu watumie ama ikuwe condemned. Onye tunapatia walimu wetu katika sub county yetu kwa wachane na watoto wa shule, wachane na watoto wa shule wasichana, wafunze na warudi nyumba. Senior mwalimu akafungiwa mlango yake huku, na head teacher na deputy wakafungiwa huko, na yeye akapaki kwa baranda hapa, na yeye akafunga mlango wa baranda. Sasa alipofunga mlango wa baranda na akafanya, akachukua hiyo mafuta na akamwaka chini na akasukuma ikaingia. Anashukuru wale ambao wamekuja kwa karibu akaokoa wale walimu akawatoa. Kwa jamaa kwa hospitalini, waje sherehe chukue mkondo wake, awe funzo kwa wengine ambao wana ujinga kama huo kutaka kuharibu watoto wadogo.